Vipi tena, mbona usingizi? Si ukae ndani ukija ukadondoka hapo. Kwa nafikiri na usingizi basi. Nimekaa tu nawaza hapa, nasukasuka mipango maisha haya. Haujai kusikia mtoto wa kiume lazima ujitume. Ngawa shangaa familia na alanjaa bila kuelewa kwa nini imelala njaa. Sasa mume wangu, mimi nilikuwa nakuomba ruhusa mara moja, naenda hapo kwa rafiki yangu, sichelewi, narudi sasa hivi. Umekucha. Umekucha majirani. Umekucha. Sasa kumekucha nini mume wangu? Si nimekuomba ruhusa natoka mara moja. Kwani kuna shida gani? Wewe mwanamke, kwa nini kutwa kucha kiguu na njia? Lazima uweze kutofautisha sasa hivi kuwa umeolewa, wewe ni mke wa mtu. Yale maisha ulikuwa unaishi mara ya kwanza na sasa hivi ni tofauti. Mimi siwezi kuruhusu mke wangu zuri zuri huko mitaani huko. Mara kwa majuma, mara kwa sikujua Maria, sijui mwazani, haiwezekani. Hiyo haiwezekani. Na niwe kila nikikwambia kitu sasa hivi umekuwa mbishi, unakuwa unanikataa. Mbona unasema aina yote? Hamna siko ndani. Kwa nini una yame na mimi mume wangu? Wewe ongea, ningemeka, ila maadamu wewe ni mke wangu mimi. Sheria zangu lazima zipite hapo. Mimi hauwezi kwenda kokote. Kuna shughuli, basi hiyo shughuli niwe naijua kabisa na ratiba nayo. Bwana mume wangu, mwisho wa mwezi huu kuna shughuli. Tuone kadi, tuone hao nani, lakini sio umelala tumeamka na shughuli kwa shoga yangu au wewe. Abogojo. Hakuna shughuli kama hiyo. Yaani basi mimi ndugu yangu, na yani mimi katika maisha yangu na maana nilikataa swala kuolewa. Nilikuwa sitaki kabisa kuolewa kwa sababu nilijua maisha ya kufugwa fugwa, ya kuchungwa chungwa kama kuku, mimi nilikuwa siataki. Nilikuwa napenda maisha yangu mwenyewe kujiachia na maisha yangu. Lakini kama hivi kama ipo kifungoni mimi mmoja wangu kwa staili hii mume wangu, utanipa talaka yangu. Siwezi maisha kama niko jela. Wewe kila ninapotoka kwenda utaki. Kila utaki, unataka kitu gani? Mimi nimeshindwa maisha ya ndoa kama ndo hivi, hii ndoa ndoano hii imenishinda baba. Sasa wewe hata saba bado unataka uzurure jamani? Wewe uone haya bi harusi kwa barabarani wazurura huko. Astaki. Uende kokote. Yaani simu mtakwenda ni sijui. Kwa vipi yani? Wewe nuna tu, lakini hakuna kwenda sehemu yote. Wewe umekubali kuolewa, unatakiwa uache kila kitu. Haiwezekani mke wangu unaenda kwenye mamziki huko, unaenda kwenye unazurura zurura, unaenda unakesha mabaa huko, urudi hapa mimi nakuangalia angalia tu. Dugu. Asubuhi asubuhi umeitinga wigi, umejilema mtoto wa kike, umekaa jikoni. Yaani ndoa jamani hadi la. Usichokijua, ngoja nikwambie shoga yangu. Yaani ndoa nasema ndoa tamu. Ndio unaweza ukasema labda nimejilemba, si nimefanyaje? Umalezi unaficha umaskini. Yaani ungejua maisha ninayoishi mimi maisha ya shida, hata usingesema ndoa tamu ndugu yangu. Yaani nateseka na nyanyasika, yaani najuta kwa nini mimi nimeolewa. Hapa nilipo na dai talaka yangu unavyoniona. Damamu. Chema mate chene. Yaani ndoa hata wiki haina. Leo unataka talaka. Kweli? Kukoroga uje ni kitu cha kawaida. Inawezekana shemeji yangu leo kaamka akasema bwana mimi sijisikii kunywa chai. Naomba nikorogee uji. Ina maana wale wote wanaokoroga asubuhi uji wana maisha magumu. Ni maisha magumu gani ambayo unazungumzia wewe? Kuna watu ambao wanatamani ndoa. Leo wewe umeolewa juzi, hata vile viela vyetu tulivyokutunza, vizawadi vyetu bado hatujaanza kuvisahau, wewe unadai talaka? Hapana damamu. Ndugu yangu ndo hivyo. Ndoa iwe ina wiki, iwe ina siku moja, mimi sioni hasara kudai changu. Kama nateseka siwezi nikabidhi nikakae ndii eti kwa sababu hizo ndoa ina wiki niogope walimwengu. Yaani unafahamu hapa simogopi mtu aina yoyote. Mimi ndo nikisharia mwalangu na nikiwa napata shida. Mimi ndo nishaamua. Mimi nataka tu changu tena talaka yangu anaitoa huko anacheka. Siwezi kuishi maisha mimi haja nizoesha hivyo. Sikukologa miuji mtu mfukoni mwanaume utakuta na bunda la hela. Akitoa mulungu tu zangine mbele yake unaona kabisa unazihesabu sasa hizi 200,000 hizi anaamka na kuachia buku. Hiyo ndoa ndoano. Mimi nimechoka. Siwezi ondoa. Damamu, ndoa uvumilivu. Unatakiwa uvumilie na kila kitu unachokutana kwenye nyumba yako. Watu wote walioolewa ndani ya nyumba sio kama wanaishi maisha mazuri au wamezao ni matajiri. Ile ni kitu uvumilivu, anavumilia kila kitu kinachotokea katika nyumba yao. Sasa leo utatoka kwa huyo mwanaume,
unasema yeye ana maisha magumu, sijui ana hela, sijui akupendezeshi, sijui anakokorogesha uji. Kesho utaenda kwa mwanaume mwingine. Utamkuta naye ana tabia zake tofauti na huyu uliyomwacha. Utatembea kwa wanaume wangapi? Utaolewa na wanaume wangapi dada yangu? Wewe mimi nisikilize. Yaani wewe hapo ujui nini maana ya ndoa. Ujui ndoa iko vipi? Ujaingia katika misukosuko ya ndoa. Uje ukakaja kunishauri mimi ambaye ninayejua maana ya ndoa. Eh? Unishauri hivi kitu gani huku sinifanyaje? Wewe kunishauri maana ya ndoa. Ngoja ukifika wakati wako utavolewa sasa. Ndio utajua nini maana ya ndoa na utajua kabisa kama ndoa ndoano. Ndio utakuja kuja kunishauri mimi ni straight, lakini wewe kama ndoa uchungu wa ndoa uijui. Kwa hiyo naomba usinishauri kitu cha aina yote. Mimi sina zaidi kabisa. Ndio hicho. Wewe kama kwenda nenda, maana kauna cha kushauri kitu kizuri mimi nikakuelewa. Mimi hapa ndo nasema mimi nataka talaka yangu, talaka yangu. Na talaka yangu mimi ataitoa. Na talaka yangu natoka mimi kisha chitamaa kitu, nilishamua kitu ndio nimeamua. Hebu acha hasira. Acha mambo yote. Hivi wewe unavyoachika, sisi wadogo zako ambao tunataka kuingia kwenye ndoa, unatufunza nini? Eh? Vumilia dada yangu. Mwanamke ndio uvumilivu na nimevumilia sana. Na maisha tulotokea mimi na mume wangu, tulitokea na maisha mazuri. Sasa hivi kabadilika, sasa kikubwa kiko hivi. Mimi siwezi kubishana na wewe kwa sababu hujui maana ya ndoa. Hujui nini ndoa? Subiri ukifika wakati wako wa ndoa ukishaolewa ndio utakuja kujua nini maana ya ndoa, ndio utakuja kukaa na mimi kuja kunishauri hivyo vitu vya kipumbavu. Siku njema. Unaweza ukaenda. Sawa dada yangu. Niacha nikuroge uji wangu. Ila ipo siku utakumbuka maneno yangu. Haya niliokaa mlangoni nikiwa nakushauri. Sawa. Eti ndoa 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 nikae mimi niteseke. Sio kweli. Lazima talaka yangu ataniza tu. Mshenga bwana, mimi nimekuja hapa. Mshenga wangu. Sina kikubwa zaidi kusema labda kuna shida kubwa. Mimi nimekuja kama mshenga wangu kwa sababu wewe ndio mniambia ikitokea tatizo lolote kwa mume wangu. Nije kukuambia wewe. Yaani hapa hapa ndio sehemu husika. Kwa nini sasa hivi nina matatizo mimi na mume wangu? Sio makubwa. Ndio maana nimekuja hapa mshenga. Nilikupona nataka tumwambie mume wangu bila nije talaka yangu, nataka talaka yangu. Nataka talaka tu. Sio kingine shangaa. Nataka talaka. Sasa hii talaka unataka kwa sababu gani? Mshenga, hamna tatizo la aina yoyote. Ni maamuzi tu, nimeamua nataka talaka yangu basi. Unajua tuna maji na mafuta kisha kwa nani? Kwa hivyo tu, hamna kosa ambalo unanifanyia, hamna ugomvi ule mkubwa, ila tu mimi ndio hivyo nimeamua basi. Sasa wewe wewe unataka talaka bila kujua au kuna ugomvi umetokea, labda mmegombana, kuna mtafaruku ambao hivyo hivyo kwenye nyumba? Mshenga, hamna tatizo la aina yoyote. Sasa mimi siwezi nikatoa maamuzi yote. Mimi mzari kubwa, wewe upo na yeye yupo. Kwa hiyo tatisha kikao tuzungumza ili tujue tatizo liko wapi ili turekebishe. Yaani mshenga, kwa swala hili yaani hamna kosa lolote, na sio unatoka hapa unaenda nyumbani kwangu tena unaenda kutaka kusuluhisha tena magomvi ya Aisha. Yaani wewe kikubwa kutoka hapa. Nenda na msimamo huo huo ambao wataraka kama ilivyokuwa pamoja mlengo alilokuja kukuambia hapa. Yasiwe maongezi mengi, yasiwe suri, mimi nakutegemea mzee wangu. Usiongee tu kusuluhisha tu, mimi sasa sikuingia naye, tuzeni kuwa naye tena ule mtu. Wewe kikubwa tu mwambie hapo katika talaka yangu tu basi. Yaani sina kingine. Lakini lazima tujue tatizo liko wapi mpaka nasababishwa hivi. Singi na sekondari, wewe ndio uje nyumbani utuweke kikao, lakini kikao ambacho cha kuja nyumbani ushikilie kwenye talaka. Sawa, usijali mama, kila jambo litakaa sawa. Mimi yote nitajua, tasikiliza matatizo upande wako na upande wa mume wako. Afu pale tutachukua sheria, tunajua tunafanyaje. Lakini wewe usijali bwana. Karibu sana bwana. Haya bwana, mimi nashukuru Mungu, naomba swala langu lisimamie vizuri. Mshenga wangu, mimi ndo nayekutegemea, hakuna mtu yote anayekutegemea. Wewe ndo msaada wangu. Kwa hiyo kiniangusha wewe sasa, sio kama sisi nimefanyaje, kwa hiyo nakutegemea mshenga wangu. Sawa, mimi nashukuru kwanza, lakini umechukua uamuzi mzuri ambao wako kutoka huko kuja hapa ili kuweza matatizo. Hivi ndio ninavyotakiwa. Yaani sio kupukupu tu na mwenzangu sio siku mnapigana. Ah, ndio sio mambo mazuri kwa kweli. Yaani mambo tena kukaa kulumbana lumbana maji kwa hapa hatu faida na kwa sio vizuri. Na maana mimi nimekuja hapa kwa ustaarabu tu, kwa utaratibu. Basi hivyo tu. Basi mimi ya sina muda kupoteza, muda mrefu. Kikubwa ndio hicho mshenga wangu. Sina cha zaidi. Ila ndio hivyo, lisimamie neno lako lile lile katika msimamo wangu.
sasa hizi kama mali iandike. Baba mapa nilikuwa nimekaa hapa nimejatia kama pishi la ubwabwa. Niko na kusubiria wewe. Nimefuata kile kizigo chetu tulichoaidiana bwana. Leo nitakuja kuchukua hela yangu. Na ulipotoka mifuko ilivyonona, naamini kabisa leo najia. Maana nimebeba mpaka kipochi cha kubebea. Ah, sister yangu, naomba unisamehe. Yaani ulivyotarajia tofauti kabisa. Sielewa samani ya nini? Samani hapa nisubiria, hapa niendelee kusubiria. Unaingia ndani kuchukua hela au mifuko imetoboka? Naomba unisamehe tu. Ila sijafanikisha kuipata hadi sasa hivi. Wewe baba naomba ishi hapo hapo. Usiniambie si mipango sio matumizi, mipango si ilipotarajia ilikuwa vipi, ikofanya. Makubaliano yetu yalikuwa lini? Kwa Jumanne nije kuchukua pesa yangu. Muda kama huu mimi nitakuja kuchukua pesa yangu. Na unajua leo ni siku ya vikoba jamani. Na ndio maana nimetoka nyumbani nimejiandaa kabisa. Nakuja nachukua hela yangu napeleka kwenye vikoba. Alafu sasa hivi unaniambia hauna hela. Si mambo yamevurugika. Mambo yameenda sivyo usivyotaka. Mimi nakuelewa vipi? Nitegemea kupata leo Jumanne hiyo hela. Lakini mchongo ambao nilikuwa na utegemea haujatiki mpaka leo tunavoongea. Unaona? Na kama umeweza kuniamini na kunikopesha hela, mimi siwezi nikakudhulumu. Sasa naanza kuamini. Cha mtu ni mavi. Laiti kingekuwa ni almasi, ungeweza kusamini pesa yangu na unganipa. Lakini kwa sababu unakiona ni kama kinyesi, unaweza kujibu vyovyote unavyojisikia. Sister, mipango waga sio matumizi. Unaweza kupanga hivi, ukaenda hivi, lakini mwisho wa siku mambo yakaenda hivi. Hajakaa sawa. Nikipata tu nakuletea. Ha, mimi nakuvumilia mpaka lini sasa? Nivumilie ndani ya wiki hii? Wiki moja tu hela yako nitakuletea. Wiki moja tu. Kama juzo linambia hii siku mbili ni kuvumilie. Leo wiki. Kesho nikija baada ya wiki hiyo utaniambia ndani ya mwaka mzima. Kila siku tutakuwa tunapanda madaraja. Hatushuki bali tunapanda. Sio maisha ndugu yangu. Hata mimi ni kuvumilia. Sasa nitafanyaje? Ndio nakudai. Eh? Afu haki yangu ipo kwako. Acha nikuvumilie. Mimi nakuvumilia kakaangu. Sawa. Lakini hiyo wiki ikifika, sijaipata hela yangu, utauona upande wangu wa pili. Kwa sababu mimi nimpiga makelele sana, lakini kwenye changu cha kwangu hakijawahi kuliwa bure. Yaani cha kwangu hakijawahi kuliwa kabisa. Hela yangu ende vivi. Na kuangalia kwa jicho la pili. Wewe na kuangalia jicho langu na lako yako hivi. Wiki. Ila. Hey. Yaani kama hivyo mshenga nakwambia. Mimi nahitaji talaka yangu. Mwambie huyu bwana mimi nipe talaka yangu. Sio kingine. Bwana Dula, umemsikia mkeo anavyosema. Lakini akupe talaka kuna tatizo gani? Dula, kuna tatizo litusawazishe hapa ili mambo yakae sawa? Bwana mshenga, mimi nikuondoa wasiwasi. Mimi na huyu hatuna shida yoyote. Mimi na mke wangu tunapendana sana. Eh? Kwanza wewe mwenyewe uone. Kabla ya ndoa huyu mama alikuwa kimbaumbau. Kama anamwokosha koo. Eh? Sasa hivi kanenepeana. Wiki moja tu kanenepeana hivyo. Yeye ikiwa mwezi? Mwaka? Sasa kwa mlangoni apiti huyu. Kwa huyu ana shida hana. Ila tu yeye na matatizo yake. Umemmsikia mumeo. Mumeo akasema kuna. Ebe na msinichanganye jamani, msinichanganye tena msinivuruge. Wewe mshenga wewe. Nitakuvuta hizo ndevu zako. Ongea kama nilivyokuambia jana. Uje kunitetea kwa swala la talaka. Sio tena kukaa eti sio maasi. Tatizo gani? Hapa kuna tatizo, tatizo nataka talaka tu basi. Huyu mwanaume anipe talaka yangu. Mimi nishamchoka, sintaki. Jamani, tusionane wabaya. Naweza kaja kufanya maamuzi sio hapa. Tukaja tukalaumiana. Eh. Mumeo mwenyewe ameshasema hakuna tatizo, atoe talaka. Sasa mimi kama nani nitoe talaka? Wewe kama mshenga, wewe ndio unatuozesha sisi? Au kuna nani nilivyokupa nilivyolewa na huyo sio unasema tatizo langu mimi na huyu nililetea wapi? Si kwako. Nimekuja kuleta kwako na sitaki usuluhisho. Nahitaji talaka yangu. Sio kingine jamani. Ah, sasa mshenga, mtu unatoa vipi talaka pasipokuwa na sababu ya msingi? Lazima kuwe na kosa ndio uweze kutoa talaka. Eh? Na wewe unyo tangalia mimi shughuli hiyo nimeigaramia ile bwana. Eh, nimemleta MC ya Kamweta kutoka Ngarambo kusini moja hiyo. Si umeelewa hapo? Haya, nimemleta DJ Frankie kutoka Mara hiyo.
zote gharama hizo, kwa sababu mama tu nauli laki kwenda kurudi, ili mali tuje kuongesha. Haya, leo hili muache wiki moja. Ah we, kwa hiyo kweli kabisa hakuna tatizo? Hakuna tatizo kabisa. Ah, wewe mshenga, nimekuambia hapa tatizo hakuna. Tatizo nataka taraka, sio kingine. Iwe siyo bendera, sijui iwe mwanga, siwe jua. Mimi hapa toa taraka, siweze kukaa hapa kajifanya wewe sijui kitu gani, kitu gani mnene si mwembamba. Huu ndio mwili wangu halisi. Ila ninachokisema kwamba hapa taraka haitoki kwa herufi kubwa. Na mimi najua kuoa tu, kuacha sijui. Eh? Yaani awe, hata mkanda wa harusi hatujaona bado. Tuachane. La, mkanda wa harusi uangalie wewe na mume wako. Eh? Sasa yeye mimi nataka niangalie na nani sasa? Sawa. Dua amesema hakuna tatizo na dai talaka. Na talaka haiwezi kutoka bila tatizo. Sasa mimi cha msingi na sekondari, bora mimi niwaache. Mimi naondoke zangu. Wewe shenga usijivuruge. Hakuna sekondari tokwala chuo kikuu. Usijizime data. Jana nimekupanga vizuri, tumepangiliana vizuri tu. Bwana saa anakuja uko nyumbani neno taraka. Unakuja hapa tena sema wewe sijui umesema mna tatizo. Wewe jishikilie. Kama una la kufanya, nenda nyumbani kwako sasa hivi, sije kavuruga vuruga mambo hapa sasa hizi. Ondoka. Sawa, mimi lazima nijue tatizo liko wapi. Amesema tatizo hakuna. Sasa kama unaweza kupambana hapa umefuata nini? Wacha niondoke, mambo sio mengi mali. Nenda, nenda, fanya kofia kama uyoga. Nenda bwana, usimtibue naye, usimtibue nyusi sasa hizi. Bwana dua, mimi naenda. Tatizo si hakuna. Na nenda, nenda, nenda. Nenda tu bwana. Amekuchosha tu huyu bwana. Amekuchosha tu huyu. Alafu na wewe. Wasalimie bwana. Eh. Na wewe. Eh. Usijitoe ufahamu. Kujua kulea mimi nacho mimi unipe talaka yangu bila mimi nimeshakutoka sikutaki. Wewe kafanya mambo yako. Yaani wewe hata umute rais hata talaka haitoki. Inatoka. Yaani hapa kama umesikia kwenye nyimbo kule piga huwa talaka yangu utatoa, ndo kujua kweli. Ile nyimbo ndio umeimba. Hapa hakuna talaka. Talaka yangu utaipata. Eh, hakuna bewa la chee hapa. Hapa ni king'ang'anizi. Tena mimi king'ang'anizi, king'anga nimekagadia. Utoboi. Umetokea kwako? Ah, ulikuwa nyumbani. Kuna shida gani tena? Umesahau mchongo wetu tena? Wewe nawe ndugu yangu hata wiki. Eh? Tayari ushakuja kudai deni. Ndio mwenyewe ndio huko hapa wakulipa. Sasa ndugu yangu sikiza nikwambie. Mimi paka sasa hivi kuna mchongo wangu ulikuwa unausikilizia na umeshakuja. Naomba nipe muda zaidi. Na kuahidi mimi pesa yako nitakupatia. Siwezi kukudhulumu hata mara. Sasa unavyosema nikupe muda tofauti na makubaliano yetu. Wewe uliniambia kwamba ukishaoa tu kimaliza mzigo wangu naupata. Alafu ile sio hela yangu ukumbuke. Ile hela ulivyokuja ukanilia shida nilienda kukopa nitakuletea. Kwa hiyo yule ambaye nilienda kumkopa anataka hela yake, ndio maana nimekuja kuchukua ili na mimi nimrejeshe. Mimi nimekuelewa ndugu yangu. Sijakataa kukulipa ila sina. Ndio unajua kama mwenyewe anadai. Sasa mimi sina, nafanyaje? Ndio maana nikajaribu kuelekeza kwamba wewe jaribu kuongea naye huyo mtu. Mimi nitakuletea hela yako, niamini. Eh? Nimetoka kuoa juzi tu. Mambo kibao, hela kibao nadaiwa. Nitakulipa bwana, niamini basi. Jitahidi sana, usiniangushi. Au sio? Eh. Basi poa. Poa. Wala poa ndugu. Haina noma. Mshenga ndo nakuita kalewe mshenga, eh? Yaani bwana nilivyokukuta. Yaani kilichokuwasha wewe kuja kula nyumbani kwangu kwenye kesi, nimekufuata vizuri, nimekulamekea matatizo yangu vizuri na kuja pale unakuja kunibadilika wewe kwa sababu mimi mwanamke au mwanaume wenzako. Yule akakupa kitu gani wewe amekuonga au mke wenzangu wewe? Eh? Kimekuwasha kitu gani kuja kunigeuka mimi kule? Kama mke wenzangu niambie nijue. Hebu ngoja kwanza. Ungekuja kukaa chini ili tuzungumze vizuri. Uzungumze na nani? Ungetaka kuzungumza na mimi vizuri, ungeazungia bananga ile mambo kwa hiyo bananga mambo. Tumeongea naye vizuri. Nimekushtakia mashtaka yangu vizuri. Unakuja pale unataka kunibadilikia mimi kwa sababu gani? Nimekukosea nini? Au mwingine matusi. Kwa sababu mume wangu mwenyewe ameshakubali kwa. Hakuna tatizo. Mimi nasuluhisha nini? Wakati hakuna ugomvi, tatizo silioni. Wewe tatizo lipo mimi kwa hiyo nimekuja hapa mimi chizi. Na nilikuja kukwambia hata kataraka hivyo mtu anataka kutoa daraka bila sababu yoyote. Au mwingine nao ni matusi. Mimi sija, yani
Mimi nashangaa yaani sielewi hapa. Tatizo hili tatizo gani ambalo alieleweki? Mwambie anipe talaka yangu. Asiponipa talaka yangu, nitafanya maamuzi aina yote. Mimi kwa sababu nina hasira kazi, mtaka mimi kichwa changu hichi hakiko sawa. Yaani dishi linayumba kabisa na kipindi hichi cha joto hichi cha hali hewa sio nzuri. Basi idhaa zifanye kazi. Stesheni hii moja tu ndio ambayo inaonyesha hata kichwa changu. Kwa hiyo mwambie nenda kamwambie. Tena sasa nenda katoke hapo kaya kologo. Mbona mimi nachokoshanga wewe mtu mzima wako mtu mzima kisheti wewe? Eh? Usokaa na familia yako vizuri. Mimi nakuja kukufuata hapa wewe kama mshenga wangu. Najua mtu wa busara utatoka hapa utaenda kumwambia mambo vizuri mwanamume mwenzio. Unatoka hapa na kunikanyaga mimi kwa sababu mimi mwanamke au kitu gani? Mama, kujishukulia sheria mkononi kuna jela. Tafadhali. Eh, jela kumembea wanadamu kama sisi. Kwani vile vituo vimejengwa kwa sababu gani? Waishi wanyama mwe. Waishi binadamu kama sisi. Kwa mimi siogopi jela unaponiona. Siogopi si kitu cha aina yote unaponiona. Yaani mimi jeshi la mtu mmoja na ninavyojiongea najiamini. Yaani siogopi dudu wala mende. Basi sawa. Sawa. Nende ni basi mkamezane huko kwenu ugomvi wenu. Ufanye mtunga mkomwashisha huo. Sawa, mimi nenda kamalizane naye. Mara kwambiaje? Na nikirudi hapa siku nyingine kama kuna nenda kukeka vizuri kama kitu akijakaa sawa. Nakuja kukunyoa nywele zako. Sasa mimi la mimi vipi? Nakulaumu maana nataka lako kule. Mimi mwenyewe nimeshasema hakuna tatizo. Mimi nafanyaje? Mimi nitakunja kwenye dhambi. Dama mwapi tena saizi? Mbona milango kutukutu? Jamani natoka naenda kunyosha miguu hapo mara moja. Wapi? Naenda hapo borei kuna afya huyo na kumwangalia hapo. Anyosha miguu tu. Hivi kweli damamu? Uko serious unataka talaka? Wewe bibi ndio ulochukijia hicho una kingine. Wewe nisikize nikwambie wewe. Mambo yangu mimi hayakuhusu baina yangu mimi na huyu unayemuita mimi mume wangu. Wewe haikuhusu. Hivi damamu? Sawa mwanamke, mambo yake ya ndani atakwe kuyatoa nje. Mambo ya ndani yanamalizikia ndani. Haya, nini kilichokutuma kwenda kumlaumu mshenga kumtukana mshenga eti unataka talaka? Hayo ya talaka na mshenga nakujaje sasa? Mshenga kata kama ina mshenga inamuhusu vizuri sababu yeye ndo mshenga aliyokuja kutuozesha sisi nyumbani kwetu hapa. Yeye ndo process zetu kazifuatilia yeye. Kwa hiyo na hata kesi yangu mimi nampelekea yeye. Nani mimi nitakumpelekea kesi vizuri? Mimi nimelamekia mashtaka yangu vizuri. Kaja pale kaja nyumbani kwangu tena kuja kwenye kikao, kaja kunibadilikia. Kwa hiyo namaanisha kanidharau mimi kwa nini mwanamke kamthamini yule mwanamume mwenzie. He? Na ndio mimi nimeenda kwa kweli nimemchamba na nimemsema kwa sababu kanigeuka yeye tunatoka hapa tunaongea vizuri kuja hapa kuja kunibadilikia. Kwa hiyo hicho mimi sijakipenda kweli mimi nimemsema yeye kuna nyingine na mambo yangu mimi atalaka nyinyi haiwahusu kabisa. Haiwahusu. Fanyeni mambo yenu mengine. Mimi ndio nishasema nataka talaka yangu. Watu wakiwa wanapambania kitu chako, hebu kithamini na kujali watu wanaokukazania wewe ukae kwenye ndoa yako. Wale si wapumbavu. Yule mshenga ni mtu mzima, anaelewa anachokifanya. Anataka udumu kwenye ndoa yako, dada yangu. Hebu tulia kwa mume wako. Kila siku hili neno nitakuwa nalirudia kwako. Kuna watu wanatafuta ndoa, wanatafuta hata mtu wa kumwambia karibu nyumbani kwangu. Lakini wewe umepata unahangaika nini dada yangu? Bibi nisikize nikwambie. Mimi mambo yangu siyaanika nje. Mimi mambo yangu nayasemea hapa kwangu. Na ninavyoongea kinywa kipana nataka talaka yangu. Sienda katika dirisha la mtu nikamwambia jamani nataka talaka yangu. Napiga makelele niko hapa nyumbani kwangu. Kwa hiyo ukijitia kimbelembele mimi nakusuuza vizuri. Na wewe usitake mimi na wewe tugombane au tuvunjane heshima, tukakosa kusalimiana kwa barabarani sitaki. Kama unakuja hapa uje kwa adabu zako na kwa stara zako na uongee mambo yako. Mambo yangu mimi kuhusu talaka wewe haikuhusu, basi kukaa tu. Mimi ningekuwa na maana kwa nini ungenishauri, ungenakufuata kwa mwanamume ungemwambia shemeji mpe talaka shoga yako, ningekuwa na mtu wa maana sana. Lakini unakuja hapa unajifanya una busara, sio kitu gani. Bibi, nahitaji talaka yangu. Sitaki ushauri wa mtu aina yoyote, sisikizi kitu chochote. Yaani ndio nishamwa, yani kichwa changu nasikia wewe. Nahitaji talaka jamani. Kwa sitaki kusema sema na sitaki nikae. Na mimi nikataka kuongea kwa kudataka, siogopi mtu yote, siogopi dudu wala mende unavyoniona hapa katika maisha yangu. Siogopi kitu cha aina yoyote. Naongea kabisa majirani, nahitaji talaka yangu. Na ili mimi nataka kesho na kesho kutwa wajue kabisa kama mimi talaka sikupewa tu, nimelai mwenyewe na ninataka talaka yangu. Kwa hiyo kama una lingine ndio, kama una lingine basi unaweza ukaenda na usinifuatilie maisha yangu. Sitaki kuvunjani heshima. Kama ubaya wangu kukuelekeza kudumu kwenye ndoa yako au kusamehe makosa madogo madogo au kusema labda maneno unaoatamka tamka mbele za watu, makelele unaopiga mbele za watu, unawapa faida majirani, ni kosa.
Naomba unisamee dada yangu. Sitaki. Nataka nikadanke danke mbele huko nikae wanani nani kae muda wote mimi anifumbe fumbe nani anieke nani kama msukue. Naenda kudaka mbele unataka kuongea wewe naona. Yaani dada yangu. Cha kuongea huna babu wewe. Nipishe gari niondoke sasa. Mlango usifunga vizuri ah. Utakuja kujuta wewe. Na leo una ndoa. Utanijuta kitu unaitafuta usela. Leo una ndoa Mungu akakujalia lakini unaukimbilia usela. Hayo maneno unayoyaongea naamini ipo siku utakuja kuyajutia. Mwanamke mzuri ni yule anayedumisha ndoa yake. Sio kama wewe unaopiga makelele barabarani. Kwa kuona unaiona na sifa, ninaamini ipo siku. Oh, kaka. Salama mdeni wangu, karibu. Wema. Wema, karibu kaa huko. Ah. Vipi hali yako lakini? Mimi namshukuru Mungu. Uko poa eh? Niko poa, nashukuru Mungu. Yaani kweli wewe ahadi ni deni. Naona tulivyoahidiana wiki, umeona ah? Huko wiki sifike. Umeamua kuniletea mzigo wangu mapema. Tena ukutaka shida. Umekuja wewe mwenyewe. Ukutaka makalele yangu. Sister wangu, yani unavofikiria hata sio. Yani unavofikiria hata sio kabisa. Ni bana leo nimekaa nikaona nije nikwambie ukweli wote. Jua hili jambo. Kweli? Una hela yangu kweli hapo katika ukweli? Ukweli gani tena kwenye hela yangu? Unajua wakati nakufuata uniazimishe ile hela. Nilikuwa na rafiki yangu alitaka kuoa. Wakati anataka kuoa akawa hana nini? Hela ya kulipia mali. Yaani akawa na kiasi kidogo sana. Itabidi anifuate mimi rafiki yake wa karibu. Na mimi nikaona da sina pa kuitolea. Nikaamua nije nikuazini hapo. Ujue mimi nacheka kama ujue nacheka kama wazuri. Kweli akili ni mali. Kila mtu ana akili zake. Hivi wewe ni mpumbavu? Tena ni mpumbavu uliopitiliza. Hivi umekuja kuazima hela alafu umempelekea rafiki yako akaolee. Kweli? Hiyo ni akili kweli? Kama nilivyokuambia. Na yule ni rafiki yangu sana. Unaona? Niliona nikikuelezea usingenipa hiyo pesa. Na ndio maana unaona hii migogoro haishi. Alisema akimaliza tu kuoa, akishaoa tu mke, ananirudishia pesa yangu. Lakini mpaka leo tunavoongea, ananizungusha zungusha tu. Hawezi kukupa kwa sababu shida yake ameshamaliza. Utamu anaupata. Alichokuwa anakitafuta amekipata. Aya wewe atakukumbuka wapi? Wewe tena bwege ulioshindikana na dunia, kaa hapo na huku unadaiwa. Naomba nikuulize swali. Na naomba useme wewe mwenyewe. Hela yangu napata lini? Sio natiatia huruma katika mimi nitakusamehe. Deni langu alisameheki. Ukweli ni kwamba ile wiki moja ambayo nilisema kwamba ikifika nitakuletea. Nimeona ni siku chache sana zimebaki. Na sitaweza kuikamilisha kwa hiyo wiki moja. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu mwisho wa mwezi nikurejeshe pesa yako. Sawa? Mimi sina shida. Umesema mwisho wa mwezi. Mwisho wa mwezi. Ila jua usiku wa deni huwa uchelewi. Sasa mradi nikupe amani na utulivu wa kupata hela yangu kiustarabu na kiuhakika. So umesema mwisho wa mwezi. Katika ule mwisho wa mwezi na mimi nakuongezea siku tano. Hizo siku tano zikifika nataka hela yangu. Sintotaka ngonjera wala mashairi. Sawa? Mimi ni mtu mstaarabu sana. Na ndio maana mimi nacheka na kila mtu. Kwa hiyo tusije tukavunjiane heshima. Kwa hiyo shilingi 1,050, sawa? Kwa hela ndogo kama hiyo hapo. Tukaanza kuongeleana maneno mabaya. Yule sister afai. Sawa? Mimi nimekuelewa kabisa. Ondoa shaka kwa hilo. Yaani hata hizo siku tano haina haja ya kuziongeza. Ikifika mwisho wa mwezi pa mimi niko hapa. Hamna shida. Hamna shida mdeni wangu. Ah, nashukuru sana kwa kunielewa. Sawa, sijali. Haya, poa.
Kwa heri. Ah, mimi ngoja nikuache. Sawa, karibu sana. Ah, asante. Tutaonana. Yani, nasikiaga miji tuko na wanaume mitaira na mibwege. Ah, kweli ukaka ni bwege. Hivi kweli ukakope pesa ukampelekea rafiki yako akaoe. Hiyo ni akili kweli jamani? Ah, kweli dunia imeisha. Huu pole mwingine jamani ni madhara. Ile rangu atanilipa. Hey. Kama nilivyokuambia da mama. Yaani wewe katika watu wapumbavu na wajinga na pamoja wewe. Yaani mkuja hapa unaoja kuelezea upumbavu wako mimi ambao unaambao unaona kabisa hivi vitu vya sasa hivi mambo ya lahama. Hivyo mtu hali ngumu hii jua kali hili linawaka jua la utosi. Wewe na kumkopesha mtu hela kweli kipindi hiki. Wewe hivyo una akili timamu wewe. Yaani wewe kikweli ngopo hata mimi yani. Mimi unajua mziki wangu mimi singekopesha hata kama nilikopa mikuja. Yaani simkopeshi mtu hela. Yaani unakaa tu mimi nikopesha mtu hela si kitu gani vipi? Da mamu, usiolijua ni kama usiku wa kiza. Laiti ungemwona yule kaka. Sura yake inavotia huruma. Wewe mwenyewe ungeingia ndani ungempa hela. Amekuja kaka watu mpole. Yaani ushakumuona yule maskini aliyekuwa hana nuru usoni ndio yule kaka. Yaani wewe mwenyewe ungetia sema ah kakaangu subiri hapo naingia ndani na kupata. Tena kama amekomba 100,000 ungempa hata 200,000. Yaani utaona mimi leo mpumbavu lakini ukija kukutana na yule mtu utakuja kuniambia. Sio hela kijinga jinga, hela mchezo mchezo. Hata kama nikiana hela ndani mpaka mali kwa amekujaje. Simpi hela mimi ana sura nguwe mpaka niseme nani nikae na muone huruma. Sasa hivi kuna maisha kumuonea mtu huruma. Hamna kumuonea mtu huruma hapa. Damamu. Mimi sio mpumbavu. Ila yule ndio mpumbavu aliyoshindikana. Hivi unaweza kuamini? Yule bwana amekuja kukopa hela kwangu. Na yeye ametoka ameenda kumkopesha rafiki yake. Alafu uwezi amini. Sawa? Ule rafiki yake ile hela ameenda kuolea. Kwa yule bwana anatakiwa yule aliyoenda kuoa apate hela ampe yule, alafu yule aje kunipa mimi. Hapo ndo mtihani unapoanzia. Hivi mwanamke kizake ziko sawa kweli huyo? Yaani unaenda kukopa hayo na mtu anaenda kufuata kidume mwenzio. Unaambia akakukopa hela ili ndo ukaoe. Hivi ule mwingi akili kabisa huyo. Na mtu ana mikono yake miwili, ana miguu yake miwili na macho yake miwili na mtu yuko timamu. Kabisa anashinda kupambana yeye kutafuta hela aende akaoe mke. Star yako ke aende kukupa kukupa sehemu nyingine. Star hela apata yeye ke akampe mwenzie. Huyo nyewe mnamchekea. Yaani mimi ningemjua huyo mtu kama nikopewa tatizo ni hela kwangu mimi. Sasa hizi hapa ni zege alila. Ni zege zilisingi hela kabisa. Ningemfuata huko huko. Mimi sitaki ujinga ujinga mimi. Ah yani uwezi uwezi jua ila nilichompenda yule kaka. Kwa sababu siku ya kwanza nilienda nikamchamba nikamchamba nikamchamba. Akaniahidi ndani ya wiki. Kabla ile wiki haijaisha, akanifuata sister, mimi nimekwama naona ile wiki sio imekuwa imeenda, akaniambia ukweli ndio huo. Nikamwona hii huyu kaka vipi? Ila yule ni mpole sana na ndio maana ananyanyasika nyanyasika. Watu wanaweza kumburuza anavyotaka. Kwa sababu uwezekani mwanaume mwenzako ashindwe kwenda kutafuta aje akukopea hela akaoa. Yaani akaingiza jiko wewe alafu ukimwangalia yule kaka mwenyewe naisi ana mke yule. Alafu kampa mwenza akaoa. Ya mama huruma, yani wewe una, yani wewe ndo yani ndo akili una kabisa. Yani wewe una uchungu wa hela zako. Unanijua mimi juzi nilitoka kwa mama nani yule pale juu pale bondeni pale. Alichukua hela unaona kukumbukumbu unazo kaja kuchukua hela asubuhi. Mimi jioni nipo mlangoni kwake. Nakujua. Kaitoa kuwa anacheka sio analia. Wewe tindi wakaenda kwa beti baada ya siku tatu na ukaongezea 5 juu. Hivyo wewe yani wewe uko sawa sawa. Kwa hiyo mimi afu ujinga wako na upumbavu wako mimi usije kunihadisia hapa. Na usiletee matatizo yako hapa. Wewe ni uje hapa na matatizo ambayo ya maana yanayoeleweka. Ya kusema sasa nimekopesha mtu ile mko kwa kipengele cha kuchezea la staki. Mambo ya mchezo na hela staki kabisa. Nakujua da mamu maana wewe mkorofi. Wewe ni wewe tu sasa inatusubiri wiki mbili. Yaani huyo mume aliyokuoa wewe shemeji yangu katusaidia mengi mtaani. Maana uliko chikiki dada yangu. Ah wewe mimi. Yaani size ulipo tulikuwa na size unavaa kiheshima dila. Yaani hadi nakupenda dada. Hatari. Na mpya. Kama na hilo swala kukopesha umenikwaza yani umeniuzi. Basi tu lakini yani ngopo amri yangu yani utamkopeshaje mtu hela wewe ndugu yangu. Una hela nyingi. Usijali dada yangu. Naamini yule kaka mimi atanilipa kwa sababu unavomuona. Mani wenda nikamchamba siku moja nikamchamba baada ya siku tatu akaniadi wiki kabla hajafika
akaja kuniomba msamaha, dada naomba nisamehe hivi na hivi, akanielezea shida zake nikamwambia sawa. Haya. Niambie, umechelewa wapi? Wewe kuchelewa kwangu niko na kuhusu nini wewe? Mimi kuchelewa kwako hakunihusu. Ila kinachonihusu ni kile chakula ulichoenda kununua. Unaelewa wazi ikifika saa 6 mchana hapa dongo linadondoka watu tunakuwa tuko vizuri tumboni. Haya wewe mpaka sasa saa 9 kwa nini? Kijua nimepiga chipsi zangu. Hapa kitumbo kipo ndindi hapa. Yaani hapa mchawi maji baridi. Leo nipate kushaze chipsi nilizokula. Kidali kile kimekaushwa. Au sio? Kwa hapa ni kitumbo kiko ndindika, safi au sio? Kwa hela yangu mimi nilitoa tukanunua vitu tupike tule. Wewe umeenda kununua chipsi kwa peke yako. Sawa. Yaani nikwambie mwanaume usichokijua. Yaani mwaka huu nitakunyoosha wewe. Yaani mpaka watoto talaka. Hivi mwanaume gani ambaye king'ang'anize kila nikikwambia nipe changu, nipe changu, nipe talaka yangu. Utoi. Yaani visa vyote hivi paka ninakuweka nanja. Yaani huu ni mwanzo. Utakaa na njaa mpaka ukome. Chawe. Sasa kitu ambacho ukijui wewe umeyakanyaga. Yaani wewe ulichokifanya yaani umeona embedodo afu mwenye embedodo ile kuna dondola. Ulivoshika tu umeyakayaga. Sasa umeyataka baba umeyatimba. Wale bwana. Nenda mwana. Tutaonana. Ila mimi silali na deni. Vipi na hela yangu? Wewe ushamaliza kuoa. Angalia namna gani vipi unaweza kunirudishia hela yangu basi. Sasa mimi masuala ya ndoa mimi siyaelewi masuala ya ndoa. Ni ya kwenu nyinyi. Yangu bwana mimi sijakataa kukupa hela yako. Hela yako mimi nitakupa. Ila kwa sasa kaka mimi sina. Nakupa nini? Afu vile vile sitoshe. Ukiangalia ile hela tangu umenipa. Nimeenda kuolea. Oya ile hela kama ina gundu. Mwanamke kila siku anadai talaka rafiki yangu. Yaani mpaka najuta kwa nini ile hela nimeichukua nimeenda kuolea rafiki yangu. Kumbuka hiyo hela ndio ilisababisha upate mke. Na ulivyokuwa na tamaa, ulikuwa unataka mweupe. Mweupe yule pale hiyo hela ndio umetumika pale. Mimi sijakataa. Kwa nini nimekataa? Unje kuna mtu anakataa wewe kulipa. Mimi sijakataa kukulipa. Ila nimekwambia mwanangu mimi sina. Kuna wengine mtu akidaiwa anakimbia anajificha. Mimi sijificha. Mimi nimekuangalia mwanangu tangu nimeoa. Mwanamke anadai talaka hata wiki. Angalia. Si muda mchache tu, si wiki tu hii. Mwanamke anadai talaka. Kama hela haina gundu ni. Yeye ndio anaongelea habari za gundu wakati ushaoa mke. Eh? Wewe usinifuate kwa upole kabisa. Yaani kisa ushaoa ndio unasema hela yangu ina gundu. Kuna huyu na huyu rafiki yangu. Ah, sio nilibaki shingo upande. Hela yangu mimi ina gundu. Ah, hela ina gundu bwana. Kwa vile ushaoa uongo. Ah. Hebu kuwa na utu basi. Vipi baba yangu? Naona umekuja mapema kweli kabla hata mwisho wa mwezi. Umeniletea nusu au? Nimetoka kwa yule rafiki yangu nilikwambia. Nilimkopea hela. Lakini hata matumaini siyaoni. Cha ajabu zaidi mimi ndo namdai. Lakini ninapoenda kumdai tu kwake hivi ananipandishia sauti. Laiti ungefuata ushauri wangu. Mpaka leo singekuwa napigizana kelele. Nilikwambia ujue ni mpumbavu. Kwa sababu uwezi kwenda kukopa pesa ukaenda tena kukopesha na wewe. Hivi unategemea mtu uliyomkopesha alishamaliza shida yake. Kama mke alishamweka ndani, wewe atakukumbuka wapi? Eh? Ulishawahi kumuona mtu aliyemaliza shida akamkumbuka aliyekuwa na shida ana shida? Kweli ndo naamini maneno yako. Uwezi amini hapa ndo nimetoka kwake. Hapo unavyoniona sijafika hata kwangu pale. Nikaona nikufikishie ujumbe. Bana mimi naomba tu nikutafutie mimi mwenyewe. Maana kwa yule jamaa sitegemei tena. Wewe mimi ninachotaka hela yangu. Sawa? Wewe umkatie tamaa, umkatie ngwara ni wewe mwenyewe. Ninachokitafanya nini? Ninachokitaka ni hela yangu. Sijui raundi table wala kona. Wewe akipiga kona wewe piga mpenyo ili mradi hela yangu ipatikane kakaangu. Mbona nikuulize swali? Uliyempa hela yangu ni nani? Maana naweza ngakusaidia kidogo siku moja nikajifanya mimi dada yako, nikaenda nikamchama, nikamtukana, maneno akamwingia akakupa pesa yako. Ni rafiki yangu sana wa karibu yani. Dula. Anaitwa Dula. Dula aliyemuoa Damamu. Kumnamfahamu? Hela kuichukua kuipeleka kwa Dula? Eh? Ah, upati hela baba. Yaani hapo hela iandikie 0.0. Alafu bora sasa ile hela uliempa ile ndio ingedumu.
Ndoa kila siku yule mwanamke anadai talaka. Ndoa yenyewe hata wiki, wiki yenyewe ndio inaenda kuisha sasa hivi jamani. Mwanamke anadai talaka. Sio langu jamani, semeno umeenda kunukiza kwenye shimo. Mimi nilikuwa naelekea kukusamehe kwa sababu ulishaniambia nini? Yule uliompa ameenda kuoa. Kwa nilitaka niseme kwa sababu ndoa jambo la heri. Leo Mwenyezi Mungu ataniandikia huko juu, nitapata thawabu zangu, acha niachane na hiyo deni. Ha! Ndoa yenyewe ipo juu inaelea hivi. Chini nataka kudondoka, juu inataka kupanda. Mimi hela yangu nataka. Nataka hela yangu. Kama mtu mwenyewe leo mkopesa ni yule. Baba, piga chini, piga popote nipate hela yangu. Mimi mwenyewe ndo naisuluhisha wewe ugomvi. Mimi mwenyewe ndo napambania, kumbe siku zote napambania hela yangu. Ndio maana nina uchungu kweli na ile ndoa. Kumbe ile hela yangu jamani. Damamu kaolewa na hela yangu mimi. Kweli? Alafu anahaa kila siku kudai talaka kwa hela yangu mimi. Ah, nipe hela yangu. Kama nilivyokuambia kule sitegemei, wewe nipambanie tu kwa nguvu zangu. Nijue nitakurudishia vipi? Pesa yangu naitaka babangu. Maana ushaniletea kona kona. Hizo kona nitapiga na raundi. Yaani kamaliza shida zake, afu namfuata nirudishie pesa yangu. Ni bado anakazania sio? Pesa yako kwanza ina gundu. Yaani kamaoa mwanamke. Baba vipi kwa nini? Mwanzani atulie. Mama mwanzangu umetoka nje na mjiti huo na kwambia wajichokonywa meno. Nini shida? Mimi njaa inaniuma. Kwa nini mwanzangu umekula? Kumbe njaa inakuuma. Basi mwanzangu mimi nikajua umeshiba vile ulivyokula jana. Hivyo baba una akili timamu wewe jamani. Ya jana, ya leo. Kwa mimi njaa inaniuma uniambie habari za jana kweli? Mimi njaa inaniuma mwanzo sielewi kabisa. Kila nikaa usingizi yeye hata utoki. Naona hata sielewi huko ndani. Na wewe umekaa kabisa umelizika kabisa, mimi niko ndani na njaa, umekaa nje hapo na mijiti yako. Hizi nyama na hawako kwa wewe. Asikwambie mtu bwana. Hakuna kitu kitamu kama nyama. Kila nyama hiyo kitu vichumvi kidogo, vindimu kidogo, pilipili kidogo. Abikaushu vizuri. Wewe kama umekula nyama mimi inanihusu nini? Nyama umekula wewe, mimi njaa inaniuma, mimi hainihusu. Sasa umekula tutajua, sasa kama kwa mapupu uko mbele safari ya kujitangazia nyama hapa. Mimi njaa inaniuma bwana, utajua mwenyewe. Na afu hii nyama si imeenda inola juice. Kwa nikianjaa wananiambia sijui nini, sijui shida yako jana, sijui umekula kitu gani. Jamani mimi njaa inaniuma jamani. Kumbe mimi ninavudai talaka jamani. Niko sahihi. Kwa mateso haya. Mimi nifanyie mchakato mimi ile chakula njaa inaniuma. Usinihesabie kwa usichindane na mimi. Wewe mtoto wa kiume, mimi mtoto wa kike. Nyooshana. Wewe usifanya mjanja, tutaona. Mimi nitajua cha kufanya. Tunaendelea hapa, tuishie hapa, tunaendelea na tutanyooshana huko ndani mwaka huu. Haina shida, uzuri yeye anatoa mimi. Sasa hiyo haina shida. Kila mtu ana yake bwana. Wapi? Begi hili nimekuja kwako na nimefika mshogangu. Siendi kokote, maisha ya ndoa yashanishinda. Nyumbani kwangu pa uchungu hata sina, yani kama shubiri. Hapa nipo nimekuja shogangu unistiri kama wiki mbili tu. Ndio hapa ndo nitaondoka. La sipo mimi sina pa kwenda zaidi ya kwingine kwako. Wewe ndo msiri wangu, wewe ndo kila kitu kwangu. Kwa hiyo mimi shogangu nishafika na begi yangu. Hivi damamu unajielewa kweli? Unawezaje kutoka nyumbani kwako kwa mume wako unakuja kwangu ili weje? Unataka kuniletea matatizo na watu eh? Unataka kunigombanisha na shemeji yangu? Eh? Mama, mimi hapa nyumbani kwangu sipokei wake za watu. Sipokei kabisa wake za watu. Naomba nyanyua begi lako kama ulivyokuja. Na urudi hivyo hivyo. Sitaki matatizo kabisa. Ndugu yangu sina hata cha kujibu na siwezi kubishana na wewe. Mimi ndo nishakwambia. Mimi hapa siendi, sinyanyungu wangu siendi kokote. Mimi ndo nishafika hapa. Ni kama Kigoma ushwareli hapa. Upo? Maana nishachoka maisha nyumbani. Ukae kwangu wiki mbili. Ndii? Mbona shangaa? Wewe subutu. Jamani, wewe mimi si rafiki yangu lakini.
si shemeji yako si nani, mimi wewe ndo unaona, kwani unamwogopa yule? Ah, kwani wewe sio umetafuta matatizo mwenyewe, kwani wewe nakuhusu nini? Wewe kitu gani ambacho unachomwogopa yeye? Shemeji yako unamwogopa yeye kitu gani? Mimi ndo nishaamua, nimeamua mimi ndo mimi. Mimi sitaki kukaa kwake na nishauri hapa matatizo, mimi nimeachoka kila siku sisi. Kwao nimechoka. Kwao nimeamua kuondoka zangu, nimwache na maisha yake na mimi nipate maisha yangu. Na mamu hapa huingii. Nitawaka barazani. Nakwambia kabisa, usinitafute mimi ukanigombanisha na watu. Wakaniona maana mimi hapa ni msera humu ndani, sina wana wala sina mume. Leo hii watu wakajua naachukua wake za watu naondoka katika ndoa zao na kuja kuwafungia ndani kwangu. Haya, kwa mfano mamako anajua. Wewe upo nyumbani kwangu. Afu wewe pia ni mke wa mtu. Hata yani ndio kwanza una wiki kwenye ndoa yako. Leo uje nyumbani kwangu. Si unataka kunigombanisha na mamako? Anaone mimi ni binti ambaye sifai. Da mamu, naomba urudi nyumbani kwako. Sitaki matatizo. Sitaki kabisa. Hii mikosi nayo kwa nayo, usinitafutie mikosi mengine. Naomba da mamu. Bwana wewe usipanuke sana mdomo, usikaumia mapafu yako bure. Ukaumiza na nafsi yako. We kila kitu niachie mimi. Sijui mama angu, sijui watu mimi, sijui. We niachie mimi. Mimi ndo mwenye maamuzi yangu, wewe ndo maamuzi ambayo unajichagulia ni mimi. Kwa hiyo vitu vingine hata yani wewe upate lawama kabisa. Wewe mtu mwenyewe ambaye anakupa hela amwambie mfuate mwenyewe ili kunifuate mtu mwenyewe kama ananiweza. Awe mtu aina yoyote anifuate mimi aje kunipa kitu kizuri. Mimi kwa kusema kweli ndugu yangu, mimi ndo aishanishinda tena imenishinda, imenifika hapa. Ndio maana shoga yangu nimekuja hapa ndio unipokee mimi sinyanyuki. Uongee nini? Chukua talombeka vuvuzela pia. Chukua vuvuzela weka huko nyuma lipulize pu. Sitosiondoke hapa. Na mamu mimi sitaki. Chukua ya maji kwanza. Utulize kiwi. Alafu urudi wapi? Urudi nyumbani kwako. Mimi sitaki matatizo kabisa. Hapa siondoke shoga yangu. Nishafika. Naomba niandae chumba cha kulala. Nikabadilisha nguo kabisa. Da mamu mimi humu ndani kwangu na chumba kimoja tu. Sasa leo shemeji yako aliniambia lile danga langu lile linakuja leo. Mwambie kama mimi nimekuja. Ndugu yako kwani shemeji ajui kama kuna agenda dharura? Anajua. Mwambie kabisa kuna ndugu yangu kaja, atavumilia kwa hizo siku mbili tu. Mimi sinoki, yani nafikiri natoka hapa. Una uhakika umemwona mwenyewe kabisa? Umemfananisha wewe? Uhakika nao. Maana nimepita pale kwa shoga yake, nimemkuta. Nikasema huyu si mke wa Dula huyu. Ndugu yangu bwana, yule mwanamke amekuwa kama pilipili. Kuna muda analeta radha, kuna muda anakuwa anaumiza mdomo. Yaani huwezi amini, kaondoka nyumbani na mabegi. Kururu mparara, kanambia wewe natoka na ondoka zangu mimi naenda kwetu. Ha? Na mimi nikajua kabisa huyu haendi kwao. Huyu anataka anrushe roho. Kwa bwana mimi mke wako bwana nimemwona pale kwa shoga yake, kama ulikuwa unamtafuta au ulikuwa na wasiwasi, ondoa wasiwasi. Mke wako yupo kwa shoga yake. Basi mimi ndugu yangu nashukuru bwana. Nashukuru sana kwa sababu kwanza nimejua yuko wapi. Hilo ndo la kwanza. Maana nilikuwa na wasiwasi hapo kaenda wapi huyu. Nikajua kabisa kama akifika, kama kwa sababu angekuwa amefika kwao, mama yake angenipigia. Tumeelewa hapo eh? Sasa mama yake hajanipigia maana hajafika kwao. Kwao kadhani kaenda kwa kidume kingine. Hilo pia nilihisi hilo. Wivu lazima bwana. Umenisaidia. Umenisaidia sana. Sawa. Basi ndugu yangu shukrani sana. Mimi ngoja ni wahi pale juu pale. Nikawai miogo kwanza. Unajua? Msingi tumbo kwanza au mambo mengine baadaye. Yaani dada yangu, unachonikitafuta kwangu nahisi kinaelekea kupatikana. Sawa? Naomba ingia ndani, chukua kilicho cha kwako, urudi nyumbani kwako. Rudi kwa mume wako. Sitaki matatizo jamani. Niko ngona tena sikuelewi. Tushayaongea, tushamaliza. Je, kuna kitu mimi nimekuudhi? Au kuna kitu nimeona, kuna kitu kibaya mimi nimeongea kwa watu kuhusu wewe? Kuna hii ni ghafla sana hii. Tumeamka asubuhi, mimi nikaenda katika mzunguko wangu nimerudi hapa. Kwa maana tutajagombana na tujakozana. Kitu gani kikubwa ambacho kaka anakuambia wewe, ninakusalisha wewe mimi utoe vitu vyangu ndani au niambie mimi nitoe vitu nani niondoke zangu? Kitu gani kikubwa ndugu wangu? Mbona niambie mimi nimekosea wapi? Ni bora ungenisema kwa mtu yoyote au tungegombana mimi na wewe, ningejua tu ni haja ya kibinadamu. Kuliko hili linaloenda kutokea mbele. Na usiofia kabisa kwa sababu mimi sasa tafanyeni. Yaani mimi ndo napenda yani ahangaike aswampe azurure.
mimi wala anisumbui. Yaani mwanaume huyu mimi ananikera sana. Kwa nini mimi asinipe talaka yangu? Mimi nikakaa kwa amani na yeye akae kwa amani. Kuliko maisha ya kufuatana fatana haya ya kukaliana roho juu, mtu kukosa amani, unagombana marafiki zako kisa yeye. Kwa hiyo wewe unisikize nikwambie. Ili kwa swala hili mimi nitalimaliza. Usiwe na pressure aina yoyote. Wewe usimuogope yule. Mimi mwanzo kwambia anisumbui hata kitu kidogo yani. Kama atajisikia uchungu ile alinayofanyia hii, mwenye talaka yangu mimi atanipa. Damamu, kuna watu wengine, yani kuna wanaume wengine wanajua kuoa, kuacha hawajui. Sasa kama wewe unatafuta kuachika, yule hawezi kuacha. Yule shemeji Dula yule, bora angekuwa Dula makabila, tungejua moja. Lakini lile Dula, sawa, hawezi kukuacha, yule bado anakupenda. Ebu acha mambo hayo jamani, rudi nyumbani kwako. Kwa dada mama, mimi unanikera bwana. Jamani, jamani ile iko sawa kweli? Ah, hii itakuwa na matatizo ya akili. Huwa ni akili zake ziko sawa. Shika sana mpaka kanisa. Mimi sikubali shaji, amwa ndo shaji. Size. Ah, size kama unavyoziona. Jua kali, joto. Eh, ndani joto, nje joto. Utachagua wewe sasa, upigwe na joto la ndani au la nje. Hivi wewe mwanaume kwa nini huna huruma na mimi wewe? Mke wako mimi nimeondoka hapa kwa hasira. Haujui mke wako mimi naishi vipi? Hujui nimeenda wapi na kula nini? Hata kusema kupiga simu. Simu wewe una salio. Hata kimeseji ndi uko wapi? Umeshindwa kweli jamani, mwanaume mbona unakuwa na roho ngumu kama paka wewe? Yaani wewe akatuondoka wewe suri susa eh. Ulizali mimi nitakubembeleza. Eh? Ah, sawa. Si uli susa. Susa. Mimi lazima nibembeleze kwa sababu mimi mke wako na mimi mtoto wa kike, mtoto wa kiume, utakosaje kunibembeleza? Nimeondoka hapa ndio kwa hasira, kwa sababu unanikwaza, unaniuzi. Talaka kutoa utoi. Kunitesa, unanitesa. Yaani nashindwa hata kuwe, unaniweka na njaa mda mwingine. Hivi jamani, kuna mda mwingine inabidi uwe una huruma na mimi. Unashindwa kuwa na huruma jamani? Sasa nikwambie. Mimi wewe nilikuwa sina haja kutafuta kwa sababu unajua uko wapi. Kwa taarifa yako unajua kabisa upo kwa shoga yako pale. Eh? Umetulia. Na ndio mimi nikatulia zangu. Sina hata wasiwasi. Shoga yangu gani ambayo uliokuwa mimi unajua wewe? Shoga yangu gani? Unafikiri sijui? Najua. Ah, nishajua. Wewe kuna mtu kakwambia. Nishajua na huyu mtu aliyokuambia huyu. Eh. Hey. Hey. Sasa sikia nikwambie. Naomba niongezee begi langu ndani. Mimi ndo nilolitoa. Wewe ulitoa mwenyewe kwa mbwembwe. Naondoka. Naondoka. Nenda. Si unasusa. Susa. Mpo wengi nyie. Si tuko wachache. Ah, yani mzee mwakao nimepatikana jamani. Sio kwa mbwembwe. Begi langu ndani mwana wewe. Ah. Ndio. Ndio. Ah. Angalia ni bibi yako miaka kama mangoni. Unakuja mguu bure. Afadhali nilikuona mtoto. Nilikuwa nakutafuta wewe. Unanitafuta mimi? Kutafuta mtoto mbea. Na maana urefuki kwa umbea. Mambo yasio kuhusu wewe unapeleka peleka juu juu. Yaani wewe umbea wako. Umbea wangu nini tena mama yangu? Nimefanya nini tena mimi? Yaani umetoka hapa mimi nakumwambia mnani? Mudula mume wangu mimi umenikuta sehemu kwa rafiki yangu. Umetumwa wewe au umewasha kitu gani? Sababu kuna ubaya gani? Ubaya upo. Wewe unajua mtu na mume wake saa hizi paka unamwambia taarifa hizo. Kuna matatizo gani nyumbani paka unakuja kumwambia hizo habari? Yaani nimeona sehemu fulani. Uone kama wewe ugombanishi. Huo ni umbea na ugombanishi. Hivyo wewe nitakuja kukata mdomo wako na umbea wako huo wewe. Basi samee. Samee mamangu, mimi sirudi tena. Samee, na vingine kurudia. Nitakunyota mdomo wako. Tena mama ingine alituharibia na nuksi yani. Ah. Mimi kupona mudi yangu tena, yani kisha nitoa kwenye mudi ya sasa. Mama mingine anaonekana mama nchaluko huyo.
talaka yangu. Sina kingine chochote. Talaka yangu naitaka umo ndani. Nishachoka kukaa na wewe. Hi? Wewe mwanamke vipi? Yaani ukiona paliki ujue hela sina. Na kama ukiwa paliki basi ujue wewe usingizi hauna. Mimi nitalala kama kawaida. Ila hapa talaka haitoki baba. Yaani ndani ya wiki tu. Nimekuwa wiki hapo nataka talaka. Eh? Hata ile mkanda wa uso yeye sijaona bado uko kwa kameramani. Leo wewe nikupe talaka. Eh? Ah we. Hey, yaani nataka bengo siku moja. Yaani sidai chochote. Kikubwa hapa naongea kwa herufi kubwa. Nataka talaka yangu baba. Si kingine. Jamani, usimtafute mlalama. Nikafanya maamuzi tofauti huko ndani tukalaumiana mimi sitaki. Sihitaji hicho kitu. Kwa wema tu kwa wema kwa amani. Toa talaka yangu. Tusilumbane. Labda talaka ya mabua. Lakini kama talaka kuandika mimi? Ah sawa. Hey, hey. Yaani mimi hapa nimekupatia shida kukupata. Kukushawishi. Nimekuoa. Yule kandani leo ikimoja uondoke. Ah subutu. Kasema nani? Wewe mtu mzima mimi mwenye mke mweupe. Au wewe uondoke. Wewe utakwenda wapi? Watu waanze kunicheka. Ha, umefeli wewe. Talaka na deni haruhusiani. Nipe talaka yangu baba, mambo asiwe mengi. Jamani nipe talaka yangu baba, unashindwa kunielewa lakini mpaka majani wananiamini kama ninagubu hapa mtaani, mimi nishachoka. Nipe talaka yangu jamani, mbona unielewi? Sasa hiyo jeuri yako endelea tukuleta jeuri. Wewe nuna, ukichoka pika ugali tule. Lakini swala la kusema mimi nitoe talaka sahau. Aje majirani. Waje maskari. Ma ije greda, ibije vitu vyote lakini hawa talaka itoki. Sahau. Mimi talaka yangu utaitoa, unanakala nitoe macho. Huyu bwana huyu. Yaani wewe, wewe nuna, ukimaliza pika ugali tule. Hapa hakuna talaka. Wewe afikiri talaka inakuja kama mvua. Na mvua yeye inakuja inaanza kwanza wingu, alafu inakuja mvua. Wewe utaujinga hapa. Kwa nini dada yangu? Hivi unaweza kuamini mimi maisha niloishi nayo sasa hivi naishi maisha ya shida sana. Yaani maisha ambayo nilotolewa katika maisha ya kawaida ni kuwa msela na kuja kwenye ndoa. Yaani maisha vitu vingi tofauti sasa hivi. Yaani shemeji sasa hivi kabadilika. Tena kabadilika. Yaani sio kama ambao unaimjua mimi zamani. Kaja huko kanibadilikia moyo wangu. Sasa hivi siendi club unavuniona. Anitoi auti kama ile mwanzo maana tumetoka maana sisi wangu ndoke huku sijui naenda huko tunafanya starehe zetu za aina tofauti tofauti na kwa kweli nilikuwa na enjoy lakini ilikuwa ilivuingia sumu tu alivuja kuniwa kuniingiza humu ndani basi starehe zote sasa hivi anipeleke sehemu aina yote sasa hivi amebadilika amekuwa shetani si shetani amekuwa mtu ambaye yani hata aelewi kabisa mimi nafikia hatua mama yangu mpaka ninamwomba mama yangu naomba hela mwanaume anaingia kwa ni 2000 kweli. Yaani mimi sasa maisha hapana mimi hapana. Najuta kwa nini nimeingia kwenye ndoa. Bwana ningekaa vile vile tu ningeenjoy. Hivi da mamu, naomba nikuulize kitu. Hivi kwa akili yako na mawazo yako, ulitegemea maisha ambayo ulikuwa unaishi kwenu ndio maisha unaweza kuja kuishi kwa mume wako? Hmm? Mume wa aina yoyote anempenda mke wake. Hawezi akamchukua mwanamke na akamruhusu kwenda kwenye muziki wala kumpeleka klabu. Hayo maisha yalikuwa nayo nyumbani kwenu. Kwa mume wako unatakiwa ubadilike. Haiwezekani uniambie eti unadai talaka kwa ajili ya timu yako akuruhusu kwenda kwenye muziki. Eti unadai talaka kwa ajili ya timu yako akupeleki klabu. Kweli dada yangu? Hiyo ni akili? Ninakwambia hapana. Yaani kwa sasa hivi ninavyoona ndiyo hakuna maisha kini sasa hivi yamezidi sana kuna nina asasi yeye atakupa sasa hivi ana mwanamke mwingine sasa hivi kuna mimi kashani nichukua kaona mimi sio kitu sasa hivi kaona mimi nikae paka nijeza kama msukule wake yani namlindia nyumba yani mtu ambaye akufungulia mlango wa usiku ananiacha hapa na kufuata wanawake zake huko wengine mimi naomba mimi sio kitu mimi sasa hivi nishachoka kabisa sitaki maisha kama ana mwanamke wake basi mimi aniacha nipe talaka yangu nifanye mambo yangu mengine nifanye starehe zangu nyingine kani danganya danganya huko nini. Nimeingia ndani huko sasa hivi ananibwaga tu. Eh? Na kwa nipo tu. Ah mimi maisha siyataki. Bwangu mimi ndugu yangu mimi nishachoka. Talaka yangu mimi hapa mimi atanipa tu. Eh? Inawezekana wewe dadangu ushapigwa jini. Sio akili yako. Hebu amka. Hayo mawazo ni mabaya. Kuna watu ambao wanalilia ndoa. Kuna watu wanazeeka hata kuinusa ile ndoa hajainusa. Wewe Mungu kakujalia umepata ndoa yako. Hivi unapenda yale maisha ambayo mnahangaika? Kugombea chakula robo, watoto watano.
Eh? Mungu kakupa ndoa, nusu mnakula watu wawili. Unataka ile maisha eh? Ukiamka unamwona mama yako, mama na shida hela. Ukiamka unamwona baba yako. Eh, ushakuwa mtu mzima. Umefungua baraka na wale wengine waolewe. Hebu acha dada yangu, tulia kwa mume wako. Kwa kukaa ndio tuwe na amani. Bwana mimi naondoka zangu nyumbani. Yeye endelee kufanya mastare yake kwa ajabu ajabu sitaki. Haya. Sijai kuona akili ya mwanamke wa aina yoyote kama ya kwako. Kweli? Unatamani maisha nyumbani kwenu kugombea unga robo? Kugombea unga robo? Eh, watoto karibuni watano pale kwenu. Unaiacha hii bahati uliopata wana wa, watu wawili ndani ya nyumba? Unapika unachokitaka? Hapana, sijai kuona kiukweli. Ila sawa, kwa sababu kila mtu ana akili zake. Eh, mimi ndo akili zangu ndo nishasema hivyo. Mimi ndo nataka talaka yangu, wanipe talaka yangu. Akili yangu ndo yani isha stop. Sitaki tena kitu. Sawa. Ah. Siwezi kukulazimisha. Maana siwezi kujua ndani unapata nini. Kwa bwana mshenga, kama nilivyokuambia, mimi nataka jiko lingine. Sasa ndo sijajua sasa mwanamke ambaye nataka kumuoa mtaa gani? Ah, sikule nyuma kule kwa wale madada weupe wale, mtaa pili kule. Ah, pale wale. Eh, hapa ndugu yangu pale wewe umepiga pale. Pale umeshinda. Ah, pale nimepoint eh? Pale umepoint kabisa. Pale bonge la tobo ile pale. Ah. Sasa kama pale nimepoint bwana mshenga. Kwa hiyo lini sasa wewe unaenda? Ah, mimi hata leo naondo hata leo. Hivyo wewe hauna kazi za kufanya nyumbani kwako huko. Kile chukuta huko nyumbani kwako kuja katika majumba watu asubuhi asubuhi kuja kuleta umbea na ukuadi kitu gani? Hamna, tulikuwa tunaongea. Unaongea nini wewe huo ukuadi? Hivyo wewe alikuwa nayo tu yanakushindwa. Unaenda utasema tunao ukuadi tena sehemu nyingine ili iweje? Wewe baba wewe. Hapa hapa kufai. Osh. Nenda nyumbani kwako. Ah. Jamani. Nipo katika maandalizi ya kuleta jiko kubwa. Kwa sababu naona hili jiko nililokuwa nalo na yumba yumba. Kama la udongo lijenga kwa kaufa. Hivyo mimi nakatili mimi na kuonea huruma na yeye siongei na wewe naongea na huyu. Hebu nenda mshenga kabla sijaanzisha hapa saizi. Ondoka nyumbani kwako bwana usitokee kitu gani? Eh bwana. Bwana tutakuja kuongea pale. Ah nitakuja sima ni kwako bwana sinapajua. Umbea tu mtu ukai kwako akikutuliza umekaa tu hii. Kuja ushenga ushenga. Bwana mshenga. Mtaani basi. Na wewe baba wewe. Hao na watafuta sasa hivi ya majukumu uliokuwa nao hapa sasa hivi unaenda kushinda na kutafuta sasa mtoto mweupe siwe hapa ingii mtoto mweupe wala mtoto mwekundu hapa. Hapa toa talaka na ingii mtu aina yoyote. Wewe ndio kutafuta majukumu wakati mimi wewe nayajua vizuri. Utendaje kwenda kuoa pale? Kwa mimi sina nini? Una lolote, wivu tu unakusumbua. Mimi talaka yangu naitaka na hapa ingii mtu aina yoyote ndio nishakwambia hivyo. Sasa nakwambia kinaingia chuma hapa chupe akihitaji hata mkorogo. Hapo ule mtoto yani anapita juani ili akipigwa na jua yule yani anakuwa kama kioo yani una reflect unamwanga unatoka kwenda sehemu nyingine. Hapa ingii mtu na talaka yangu utaitoa. Ifanya wewe lazima data ifanya wewe ifanya wewe mtoto mweupe. Mimi kaa nimekusikia sana mtoto mweupe siku gani? Unapenda mtoto mweupe? Utajua mwenye kama tumii mkoro kama anatumia mimi ndio nishakwambia. Hapa ingii. Mimi kaenda kufanya shughuli zangu hapa ingii mweupe wala mwekundu hapa. Basi mimi naenda kwa mshenga mama moja kule kuongea naye. Wasalimie. Waheri. Ha, nimelikomoa. Kujifanya alinipendi, kumbe nilipenda. Nyo. Taki bogoyo. Nyambavu. Na chuma cheupe kinashuka hapa. Eh, ndugu yangu nimekuja. Yaani ndugu yangu, sasa hivi mimi leo nimekuwa mpole, leo nimekuwa nina mawazo kichangu kiko sawa. Nakuwa na dada yangu, maana sio kawaida yako. Ndugu yangu hapa mambo yanachanganya shemeji yako Dula. Dula anataka kuoa. Mwanamke mwingine. Yaani hapa paka nimevurugika. Sasa hicho ndo kinaweza kukuchanganya wewe dadangu. He? Wewe fly yako si uko unatafuta talaka? Hiyo ndio njia sahihi ya kupata talaka. He? Mume wako anataka kuongeza mke wa pili, ndo pa kugongelea msumari sasa hapo. Upewe talaka yako. Kinachokupa mawazo, unaumia kichwa, unachanganyikiwa nini? Na wakati wewe unamsumbua baba wa watu mpaka unahama nyumbani. Unakimbia nyumba kwa sababu ya talaka. Eh? Fula hiyo. Wivu wa nini sasa? Wewe bwana bwana Majuma wewe na wewe. Ah. Yaani usichukijua kitu gani? Mimi ndio nadai talaka. Na sio kama hizo nasema sio nini kitu kwa baba mimi nampenda. Mimi simpendi ila mume wangu tu sitake. Eti natoka mimi anaingia mtu mwingine, mwanamke mwingine kwa kweli mimi sio la sita. Wala sio kama nampenda.
Mimi kufurahi lazima nifurahi. Kwa sababu furaha rafiki yangu ni hiyo upewe talaka. Sawa? Maana sheria ya dini mwanaume wa Kiislamu na wewe pia ni mtoto wa Kiislamu. Kuoa nake ni hao wanne. Sawa? Sasa ile anataka kuongeza mke wa pili, kubali. Na katika kuongeza sasa pale mke wa pili, wewe ndio unakazania unagongea pale msumbali bwana. Mimi sitaki unaongeze mke wa pili, ukitaka kuongeza mke wa pili, nipe talaka yangu nirudi nyumbani kwetu. Sawa? Sasa nashangaa unaugua roho, unapoa mama unavyokujua mchangamfu, unakuja kama umefiwa. Niruhusu mwanamume wangu eti awe mke mwingine. Mimi sio kweli roho time pia hapana. Kwa kazi unayo. Mwanakulitafuta mwanakulipata. Hilo linakuja. Kosha langu yeye tena unanichamba. Bado unionee huruma, bado unishauri na nichamba tena jamani. Kama ushauri wangu nimekushauri sana dada yangu. Sasa wewe umemkorofisha mwanamume wa watu. Baba watu ameamua maamuzi ya mimi nakusaidia. Ila hapo tu usijali dada yangu. Sawa? Angalia mimi nitakaa na shemeji yangu. Nitamwambia bwana hicho kitendo sio kizuri. Awe mwenyewe mwambie tu mume wangu mimi nakupenda. Sitaki mimi uniongezee mke wa pili kwa sababu mke wa kwanza ndo anaruhusiwa kutoa maamuzi mume wangu oe au usioe. Kwa wewe ukikataa hata akioa kimya kimya ile ndoa haina nini? Haina baraka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa dada yangu tulizana, punguza ukali wa maneno ukiongea na mume wako, rudi nyumbani kamwite mume wako. Faraga. Mkae muongee kustaarabu, muoneshe mapenzi dada yangu. Nielewa? Ah, mimi kwa dada. Kwa dada, nampenda Dula. Sasa sikia nikwambie. Hilo balaa lako ambalo unataka kuleta sasa hivi, no? Kujifanya wewe mshenga, mshenga kwa shengelea watu. Yaani mimi kwangu hapa umefika. Hapa kuna cha ushenga na hapa kuna ndoa. Sasa ngoja nikwambie. Kuanzia leo sitaki nikuone nyumbani kwangu ukikanyaga ukicheza kwa toza zako. Na ukikanyaga nyumbani kwangu nitakutoa na panga. Upo baba? Mimi hujaniita wewe. Dula ameniita nataka kuongeza mke wa pili. Mta fulani na mtoto mweupe. Mimi kama kawaida yangu shenga sikatai. Tambia ina taabu bwana Dula mimi. Bora nifanye hilo jambo. Asa wewe unachokasirika nini? Leo ndio talaka. Ngoja Dula akupe talaka yako ili mambo mengine endelee. Dula wewe mke mwingine. Wewe baba bure wewe. Hivi wewe talaka yangu mimi wewe inakuhusu nini? Wewe si ndio ulikuwa unadai talaka? Hata kama ndio ulikuwa unadai talaka, kwa hiyo umekaa bisa na shahada usiku unadai talaka. Ndio maana unakufanya kumfanya mume wangu, yani kunaenda kumshawishi mume wangu kumshauri upumbavu na ujinga eti akaoe kisa mimi nadai talaka. Sasa ndio hoja nikwambia, hakuna mwanamke mweupe wala mwekundu hapa. Hapa haingii mtu wote nipani kwangu. Upo baba? Na sio mimi Dula kaita Dula ndo nani? Pale ndo nipani kwangu na sitaki nimekuambia mimi mama mwenye nyumba. Sitaki nikuone pale nyumbani kwangu hata kama alikuwa amekuta nani. Upo? Mimi nakwambiaje? Bado hujasema na utasema. Kwa sababu Dula yeye amemuona mwanamke mzuri, kitoto cheupe. Ameniambia mimi ndo mshenga wake. Kama nilivyokuja kwako mara ya kwanza nikamleta Dula, ushenga tukafanya fresh, wazazi wako wakakubali na ukaolewa. Na tilipiwe mdada na ndo atakuwa hivyo hivyo. Sasa nakwambia ushenga huu hauende sehemu aina yoyote na ushenga ufanyike na hapa mtu aoi. Mimi ndo nakuhakikishia. Sasa ndo nakwambia. Kwangu nisione sura zako, nisione hizo ndevu zako. Fanya michakato ya kuchana nywele zako, kuchana ndevu zako. Sio kukaa kufuatilia mambo ya watu, mambo ya mke na mume wewe hayakuhusu kwa sababu uliletewa kesi, utakusuluhishwa, umeshindwa kutatua. Leo vitu vingine hivi havikuhusu, fanya mambo yako ya msingi, una mambo kibao ya kufanya. Acha ukuadi baba wewe, haya maisha sio maisha haya. Kama kwanza nilifanya ushenga kwako, nitashindwa kufanya ushenga sehemu nyingine. Kwanza Dula kaniambia uongo. Bado ukae tujiangalie tena nywele zako, naanza kuanza mambo ushenga tunavyobeza kusuri. Ni mbona wewe oi, ushenga mzima hata kuoa tunakuoa. Na kipaji uwa, kipaji cha ushenga. Kadi ya enzio. Kwanza anza kwa kufuja kumaliza na wenzako.
nilikopo nawaza nitakutafuta wapi nitakupata wapi. Ulikoni tena? Haya mapya ndugu yangu. Ndugu yangu naomba niambie ukweli. Nasikia Dula huyu mume wangu anataka kuoa. Na nikasema hizi taarifa nilivyozisikia mtu haraka haraka rafiki yake ambaye anayejua haraka sana ni wewe. Na maana nimekufuata wewe nije kuuliza ndugu yangu eti anaoa kweli anaoa nani? Nijue mwanzo. Yaani ndio kwanza mimi haya maneno nasikia kwako. Kwani umesikia wapi hapo? Mimi nimesikia tu nyepesi nyepesi kwa nimesikia. Sikia naye mwenyewe anaongea ongea nimemsikia wewe atakanioa atakanioa. Kwa hiyo maana nikaja kukuuliza wewe kweli na anamua nani? Hebu niambie niambie ndugu yangu usinifiche la nini? Afu shemeji, siku hiyo nimekuja kumuulizia Dula pale nyumbani. Umenichamba eh. Lakini leo hii hapa wewe unapata ujasiri wa kuniuliza. Afu wewe unang'ang'ania sana, sijui nikwambie nikwambie. Mimi sijui lolote. Kwani una wivu naye au wewe si unadai talaka? Bwana shemeji, mambo mengine bwana yashapitaga bwana, tufanye yameisha bwana, tugange yajayo. Unajua tena kuna mda mwingine unaamka huko sawa binadamu, kuna mda mwingine una mawazo yako mengi kote miti na alisha sahau. Yani tugange mengine hapa, tuna msingi tuongelea yaliokuulizia ana wako yeye. Niambie ndugu yangu, mimi sielewi lolote, ndo kwanza nasikia kwako. Basi ya basi poa. Ah, baadaye. Ah. Nitakuwa kuna kitu anakijua na nificha huko, ila nitakuja kuelewa nini kinachoendelea hapo. Ndugu yangu umekosea, nini unachotaka kufanya? Yaani ule pale umuingize kwenye 18 sababu ule mwanamke mimi nimegundua soka mbali bila jeuri tu. Sasa mimi sikujua lolote, ila inaonyesha dhahiri kabisa ule mwanamke, ah, babu anakukubali wewe. Cha kufanya ikiwa leo ikiwa kesho, wewe muingize mtenge, mwambie bwana yule kweli anaoa, ili mradi tu ajae. Sasa mwanamke yule bila kumfanyia hivyo atanisumbua. Hilo limeisha, alifanyia kazi. Yaani nilikuwa napita mtaani akaanza kunikimbilia. Shemeji, shemeji, kusimama. Akaanza kukupeleleza sasa. Ah, nasikia yako Dula anaoa. Nasikia anaoa. Habari shazisikia, nikasema mimi sielewi lolote. Nikasema hata kama ningekuwa najua nisingekwambia. Siku hiyo nimekuja kwako umenichamba, nikasema tuishie hapo tu, mimi sielewi lolote. Lakini kama mchongo huko hivyo, mimi kesho nalipambania. Hapo ndugu yangu, hebu nisaidie katika hilo. Kwa sababu ule ukimwambia yeye atakuamini. Unajua kwani atakuamini? Wewe si hujawahi kumuongopea. Mimi ngoja kesho nitafanya mpango huo. Hapo tutaona je anakupenda au akupendi. Maana haiwezekani. Sijui wiki na nusu anadai talaka. Basi poa ndugu yangu, mimi nitashukuru sana. Ah, wewe usiwaze. Salamu alaykum. Kwema. Heri. Uzima upo kama unavyoniona shemeji yangu. Ah, na mapindo pindo wala harara. Au sio? Sasa shemeji, ile jambo uliniambia bana lina ukweli 100%. Jambo gani tena? Maana mimi na yeye tumezungumza majambo mengi, maana mimi kitu changu kishakorogeka, kitu changu kina mambo mengi. Unaweza sasa hivi ukaongea hili, kesho labda nimeongea nyingine tofauti. Tumepanga hivi mimi nza kwa lichasa. Wewe nikumbushe jambo gani? Jambo lenyewe ni hili hapa. Mmeo rafiki yangu anataka kuoa. Hivyo wewe una uhakika au unataka mimi kunipima imani, kuniangalia moyo wangu uko vipi, au unataka kunipandisha pressure? Maana wewe kuniambia mtu mume wako anataka kuoa jambo rahisi sana, unaona? Shemeji, huo ndio ukweli. Na usichokijua, mshenga ni yule yule ambaye mnapigizana kelele kila siku hapo. Kwa wewe unatakuniambia mshenga ni huyu? Mshenga ni huyu huyu, na shemeji nakuibia siri. Usijui kanitaje. Shemeji ukinitaja tunavunjiana heshima. Siku yenyewe ya kuoa ni leo. Mwenye mawazungumza kwa leo ndo anakuoa? Leo hii hapa ndo anaoa. Ukweli ndo huo nimekupa. Ila shemeji, sitaki unitaje. Kwa hapo cha kukushauri, muwae mmeo. Kwa? Hiyo ndo pointi ya mwisho cha kukushauri ndo hicho. Muwae mmeo. Nyama uhakika, nyama uhakika. Si unajua hii shughuli ya pili
yani huyu mke wa pili lazima amzidi yule wa kwanza. Eh, akachumbali tena, akachumbali sikose wala. Eh. Eh, alafu kwa sababu unajua huyu mke huyu mweupe. Eh, jamani nisikilize basi. Eh. Ngoja kwanza nakupigia mpishi, nakupigia kwa sababu ndoa saa 7 nakupigia muda bado. Sawa, haina shida, haina shida. Kachumbali uhakika isikose. Eh. Haya. Ila nitekea wewe. Usilete mtaani watu watagombania. Hivi wewe baba unanishauriaje? Unanionaje kwanza kwa mfano? Jamani, nitakuja kumuua mtu mtaani humo. Wewe mke mbona ueleweki? Umekuwa kama mtumbwi ama unategemea upepo? Unaweza kashanga unataka uelekee kusini, uelekee kaskazini kwa sababu upepo unapiga kwenda huku. Mbona ueleweki? Wewe unasema unataka talaka yako, unitaki mimi. Nani anataka talaka? Mimi sitaki talaka. Mimi niliongea tu, lakini hapa talaka sitaki na utoe na wewe uoi. Auoi mwanamke wa aina yoyote hapa na kuniacha uniache. Nilikuwa naongea. Wewe mwingine kwa mdomo wako umesema unataka talaka yako. Ukamfuata mpaka mshenga, ukasema unataka talaka yako. Eh? Sasa leo hii vipi tena unataka kuleta kibidubidu? Mtu umpe nani talaka? Sikia nikwambie. Wewe kama watu wanakutia ujinga huko, si mwanamke mwacha, si mwanamke mwingine unaenda kujitia matatizo bure. Wanawake wengine huko wametoka huko na habari zao huko wenyewe hata. Afadhali hata mimi mke wako nina afadhali. Lakini unataka kutafuta migume gume leo ushindikana na mtume huko unaoja kuleta ndani, nataka kuleta mabalaa mengine. Mimi sitaki. Na mimi hapa uniachi baba. Mimi kama nilikuwa naongea mambo ya talaka, talaka nilikuwa naongea tu nikuangalie mume wangu, je, unanipenda? Lakini kumbe nishagundua moyo wako uko vipi. Kwa mimi uniache na hapa uomoi mtu aina yoyote, aingii mtu hapa. Ndio shakwambie. Ah, kuoa mimi naoa. Nikwambia kitu tu, mimi mwenzako siwezi kuacha kitu mpaka nipate kitu. Kwa hiyo nikwambia kabisa pale nioe pap. Nakuja hapa nakupata talaka yako, kila mtu anakufa na chake. Wenyewe unasema kushinei babuji. Kiamani kabisa. Nakuacha mama unaenda, mimi nachukua chuma kipya kinaingia ndani humu. Mambo yanakuwa kama nani nimetekwa mboso ile. Ndio nakwambiaje? Mimi talaka sitaki, na wewe ndo mume wangu, hapa aingii mke mwingine. Wangu nimechanganyikiwa hapa wewe. Mimi nimevuruga hata sielewi. Yale yale. Kwanza la kwanza mume wangu atakuoa. Atakumuoa mke wa pili. Na mimi nimeamua kuondoka hapa, siwezi kuondoka. Nimejiangalia, nimejifikiria, nikasema hapana, nakosea. Na mimi siwezi nikaruhusu mume wangu kumuoa mwanamke mwingine kati ya mimi nipo. Kwa hiyo nimekuja ndugu yangu hapa, yani unishauri nifanye nini? Ushauri wangu mimi ni ule ule. Sijai kwenda kinyume na mawazo yangu wala na ushauri wangu kutoka kwako. Rafiki yangu, kikubwa hapa ni kwenda kumuomba msamaha mume wako. Kajishushe. Hivi unajua kuna wanawake wengi sana wanaitamani ndoa. Kuna wengine wanaenda paka kwa waganga imradi wapate wame wa kuoa. Kuna wengine wanatoa kafara imradi wapate wame. Lakini wewe Mwenyezi Mungu akujalia, amekuletea dura na amekuoa. Lakini imekuwa ni tafu fulani. Mwanaume apende makelele na mamu. Kamombe msamaha na jirekebishe. Tabia zako za zamani zote zifute. Kuwa mwanamke mstaarabu, mwanamke anayemsikiliza mume wake. Umeelewa? Yaani ukifuata ushauri huo, naamini mume wako anaweza kukusamehe. Na pia mimi nawaza, inawezekana hili swala la ndoa anakutishia tu, imradi aweze kuona msimamo wako. Unaweza kutetea ndoa yako au unaweza kuendelea kudai talaka yako. Basi mimi nimekuelewa shoga yangu. Nitafanya hivyo. Maana hapa yaani unavyoniona hapa sasa hivi, jeuri yote imeisha. Nitaenda mimi nitafuta mume wangu, nitaomba samahani. Na imani tu atanielewa. Hilo tu. Na kingine usichokijua rafiki yangu, mume wako anakupenda. Alidiriki kukopa pesa aje kuoe wewe. Ile pesa niliyomkopesha yule kaka yule mpolempole nilikuwa nakusimulia, kumbe ni rafiki wa mume wako. Kwa hiyo pesa aliyokopa kwangu amekuja amempa mume wako. Imekuja imekuolea wewe. Hapo ndo anahakikisha kuwa mume wako anakupenda. Aliweza kukopa kipindi hana pesa. Sawa? Akope ili mradi ya kuwa wewe. Sasa na wewe ndo pakuonesha msimamo wako. Pambania ndoa yako. Kama mume wako alivyokuwa anapambana ili mradi akuweke ndani.
Mimi nasikia mume wangu alikukopa kana kukopa. Mimi nimeongea maneno mengi na ninaongea sana. Kiukweli mimi nimekuelewa ndana kwamba samahani. Mume wangu bwana, mimi nilikuwa naomba unisamehe mume wangu. Kiukweli nimegundua kosa langu. Kiukweli nilikuwa nakudhalilisha sana mtaani, naongea nataka talaka nini. Nikaona kwamba nikienda madisco au nikienda katika mashuhuri ndio itakuwa tatizo, kumbe haiko hivyo. Ndoa inahitaji jinsi ambavyo mume anavyokupangia wewe. Utaishi hivi, kila ndoa ina utaratibu wake. Na kila ndoa ina makubaliano yake. Kwa hiyo mimi mume wangu nimegundua kosa langu, nilikuwa naomba unisamehe. Na kingine nilikuwa naomba usioe mwanamke mwingine. Unisamehe mume wangu, sitorudia tena mimi, siendi sehemu aina yoyote. Mimi kuanzia sasa hivi na kusikiliza wewe tu, utachoniambia chochote mimi nitakifanya mume wangu. Ah, mimi kama umetambua kosa lako, mimi sina shida. Sina shida kabisa. Ugomvi wangu mimi na wewe ni wewe kujifanya makame nguvu. Eh? Wanawake wengi wanapoolewa wanakuwa hawajui thamani ya ndoa. Lazima ujue kutofautisha kabla ya ndoa na baada ya ndoa. Ndoa ni heshima kubwa sana. Mtu mpaka amekuoa anamaanisha hakuna mwanamke mwingine yoyote mzuri zaidi yako, ndio maana amekuoa wewe. Sasa wengi wanachanganya ndoa na mazoea, kwamba tushazoeana mimi na huyu. Sasa ndoa hutakiwi ilete sana mazoea. Eh? Ili muweze kuishi vizuri kwenye ndoa ni lazima uweze kufuata misingi ya ndoa. Mumeo anataka nini, hataki nini? Ikifanya, ikiacha. Hata kama utakwenda kwenye shughuli, watu wakatazwi, wanawake wangapi wanakwenda kwenye shughuli? Mpaka Mama Samia rais anakwenda kwenye mashughuli. Lakini hizo shughuli zinakuwa zipo kwenye ratiba. Uwezi wewe kulala tu kuamka asubuhi naenda kwenye shughuli. Mwenzangu, abogojo. Kuna watu kwa kibao wanaangaika wanatafuta ndoa. Lakini nikaja nikajiona mwanamke mjinga na mpumbavu. Nadai taraka. Alafu mtu anakuja ananishauri watu ndio wanatafuta ndoa. Wewe unadai taraka. Jua kali ile. Kweli nikajifikiria nikasema nakosea. Nikasema ngoja niende kwa mume wangu nikamwombe samahani. Mimi sirudi tena mume wangu, niko chini ya miguu yako na usioe mwanamke wa aina yoyote zaidi yangu. Na ni bora umefanya hivyo kwa sababu mimi nakwambia kabisa nilikuwa nashusha chuma hapa. Chuma kila mtoto mweupe akikaa kwenye jua ana reflect kama umevaa reflector, yani mwanga ukipiga mwaa unamwagika, wa kulia kulia unaenda, wa kushoto unaenda. Tena bwana nataka hata 10 zaidi turushane leo tena, na kati sinishika kwambia ni mister ninaomba unisamee, amna kuingiza tena mwanamke gani siju mweupe si nini, hiyo tena ya nini sasa? Lakini wewe unanifuata asubuhi naenda kwenye shughuli. Ah we abogojo. Mimi wangu bwana una maneno abogojo ndo nini, maana nakusikia ukali unaipenda. Nimekusamea. Kwa hichi kilichokukuta itakuwa ni fundisho lako, tena hutoweza kurudia tena. Siku zote usifanye kitu kwa ajili ya mtu, ila fanya kitu kwa ajili ya maisha yako wewe mwenyewe. Na pia jifunze usipende kumkopea mtu, bali jikopee wewe mwenyewe. Maana siku ya deni likifika, mtu hatajua yule uliyomkopea, bali atajua wewe. Na yeyote atakaye kuja kukwambia sijui naomba kanikopee pesa, kataa, mpeleke mwenyewe. Imadi hata kwenye kudaiwa ajulikane ni yeye. Ona sasa, ulimkopea Dula pesa, baada ya kumaliza shida zake hakukumbuka thamani yako. Sawa? Alikuwa busy na mambo yake. Kama angekuwa yeye amenikopa yeye mwenyewe, mimi ningemfesi yeye, wala nisingekuwa nasumbuka na wewe. Kwa hilo naomba ujifunze. Kwa mimi nimekusamehe, yani kilo kabisa kwa roho yangu moja, nimekusamehe wewe. Kuwa na maisha yako mazuri, kaa kwa amani, hutaona mimi nakuja kukupigia kelele wala kukudai. Kwa sababu kwa sasa hivi nafurahi ndoa rafiki yangu iko vizuri. Yaani yale matatizo yao sio talaka, hicho ndio kilikuwa kinaniumiza. Yaani baada ya kujua kuwa Dula ndo aliyetumia pesa yangu kumwelea rafiki yangu, alafu hata ndoa wiki haina, sawa,
bado anadaiana taraka leo ilikuwa na ndio maana nikwambia anataka pesa yangu. Lakini kwa mwenendo wa sasa hivi anaoelekea ni mwenendo mzuri. Mamu amekuwa ni mwanamke anayestahili kwa mume wake. Kwa mimi nimeshakusamea kabisa, wewe ishi tu vizuri, kuwa na amani kaka. Nashukuru sana dada yangu. Ni kiasi gani umenijali na kunionyesha upendo. Endelea kuwa na moyo huo huo. Usije kubadilisha moyo wako. Sawa, ila wewe usiendelee kuwa na moyo kama huo. Maana huo moyo ni wa kipumbavu. Leo umekutana na mimi ambaye naweza kujua shida na ustaarabu. Lakini kesho utamkuta mwanamke mwingine asiyejua shida wala kuwa mstaarabu. Wala kujua utu ni nini. Kwa hiyo unaweza kuja kuivaa miziki ambayo haiwezi kujua kuna leo na kesho. Mimi najua kuna leo na kesho. Ah, nimekuelewa. Na nafikiria ningekutana na mwingine hapa. Ah, tushapelekana huko kwenye uongozi tena. Usijali, mimi ni rafiki yangu yani sana. Mamu ni rafiki yangu sana. Kwa mimi kusamehe shilingi 50,000, mimi kwangu ni kitu rahisi sana. Wala usijali. Ah, nashukuru sana kwa kweli. Haya vipi shoga yangu humu ndani kwako na mume wako? Kwa kweli nashukuru rafiki yangu kwa ushauri wako nimeufanyia kazi na nimeutengia. Yaani umeenda kama tulivyopanga. Kiukweli sasa hivi mimi na mume wangu tunaishi vizuri, maisha ya raha, maisha yenye furaha, maisha ya upendo. Hakuna tena mvurugano, hakuna nini, tunaelewana hatari. Yaani ndio maneno ya Kiswahili sasa anavyosema hivi, penzi paja tia neno sutwe. Ndio hichi ninachokiona. Mapenzi moto moto. Yaani kwa kweli nashukuru Mwenyezi Mungu, nimegundua kosa langu na kiukweli nimeumia sana, mume wangu nimeumiza sana. Nimemsumbua sana kwa marafiki, kwa majirani, yani talaka talaka, lakini nikaja kusema mimi kumbe ni upumbavu. Kwa sababu naona marafiki wetu kuna kuhangaika barabarani. Watu wanahangaika na maisha magumu. Mimi mume wangu hapa ananipenda, nakula ninachokitaka. Nakosea wapi? Kwa nilivyojua mimi kumbe nimekosea hapa. Aka nashukuru mimi na mume wangu sasa hivi tunaishi vizuri. Tunapendana, hakuna hata kero. Tupo shoga yangu. Ni kweli rafiki yangu, najua sisi wanawake kinachotuponza sana kwa wame zetu na tunacheka asubuhi na mchana ni maneno. Yaani midomo yetu, unajua wanawake tuna midomo michafu sana. Unaweza ukamjibu mume wako au mtu wako neno ukaliona liko simple, lakini lile ni kubwa, lina maana kubwa sana kwa mwanaume. Hiyo ni dharau kubwa sana. Na ndio maana leo asubuhi, mchana unasikia mtu fulani kaachika. Kakaa kwenye ndoa yake siku mbili, siku tatu kaachika. Kole langu, mimi nashukuru kwa kufuata ushauri wangu. Naomba yaani uwe na tabia nzuri, mheshimu mume wako, mtii mume wako kwa kila kitu atachokwambia. Na pia kiukweli kilichokuwa kinaniuma damamu, nikikumbuka yani nilivyosikia hela yangu ndio ile kuolea wewe, ha, leo yangu ilikuwa inaniuma. Leo inaniuma ni hela yangu imechukuliwa, imepelekwa kumwoa mamu. Mamu mwenyewe anadai taraka asubuhi na mchana. Alafu pia usichokijua, mtoto wa Kiislamu, ni dhambi kudai taraka kwa mume wake. Na pia itakuwa funzo kwa wanawake wote wenye tabia za kama za kwako zilizopita zile, ubadilike. Mapepo yote ni miasha ndugu yangu. Hiyo nafurahi kwa kweli. Kwa sasa hivi kiroho changu kwa watu kama mnaelewana wewe na Dula, maana ndo maombi yangu alikuwa. Yaani kwa sasa napenda namshukuru Mungu. Mimi nimegundua kweli mume wangu ananipenda, alikuwa ananipenda. Ila kimi mwenyewe tu nilikuwa na mapepo mengi sana. Yaani nilikuwa naona kama vile na bano wa maisha ya shida. Kumbe yaani ukijua kukaa na mwenzio vizuri, yani ndio ni maisha raha sana. Yani kiukweli mimi sasa hivi sitaki kitu cha aina yoyote, ni mkwaze mume wangu. Yani sitaki nimuumize. Kama kumzalisha ishamzalisha sana, na mume wangu masini ya Mungu kwenda kukupa hadi hela kuja kunioa mimi. Yani kajua kweli mimi nina thamani ya kuweka ndani. Kwa nini mimi akili zangu nimezitulize? Nimezitulize akili zangu, nimetulia hapa kama moja.